Jina naitwa Valerie Nekesa. Mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo hat-trick na nilikuwa nimetrust coach ndafunga mabao mengi, lakini hadi hiyo chance tatu kama imekataa, nimefurahi kwa hiyo bao tatu. Na pia namshukuru coach. Ndio nilikuwa na challenge mingi sana na passport, lakini alimake sure amenitafutia hiyo passport juu nilikuwa nimemtrust mimi ndamfungia mabao. Namshukuru coach sana. Na pia nawashukuru nyi wote kwa kukuja kutu watch, na game yetu imekuwa poa, lakini haijakuwa poa sana venye coach walitarajia, lakini coach tunawa trust sana. Tukienda kwao tunawaletea magoli mengi na tutawapigia touch pia. Na pia hapa ambapo tupo na coach, nilikuwa national team, lakini pia hiyo challenges mingi pia, lakini hapo kwa senior, lakini hiyo challenge ilikuwa sasa hii tu nilijua tu hata niita under 20, na nikamwambia ndamprovia hadi kama hii premier hii ni nisi kucheza, nikamwambia ndamprovia hii under 20, na ndio hii nimemprovia. Coach, umefurahi? Haya. Hiyo imenipatia moral sana juu hii ni first match kucheza national team, lakini siku niko la pia kwanza, lakini niko la pia tatu, lakini ni first match. Najua ataniita mo. Na ndacheza. So second leg Luanda, unaona tutaweza kwanza mtapata juu mi najitrust pia na hiyo courage yenye niko nayo, na kufika hapo kwa box pia nakuwa na courage sana. Kama nikuuza pia nafurahi tu, lakini sina sifurahi sana, lakini yani inanimake na nini, naona ni kama hata kama nimeuza hiyo bao, lakini next labda ndafunga juu unaona nimeuza bao tatu, lakini bado nimefunga tatu, na nilikuwa nataka kufunga mo, lakini ni game imeisha. Lakini si hadi ameshani promote huko, ni venye challenge ilikuwa mingi, ndio maana hadi najua alisikia uchungu sana venye si kucheza hiyo senior, lakini najua next ataniita na ndamprove ya wrong pia.